Hata kwa kuchangaa kabisa kwa upendo wenu mkajitolea hata baada ya kusumbuliwa mkajitolea kila pahali bere no bere sawa Manyata Runyenjezi mkanichagua kwa upendo wenu. Asante sana. Thank you very much. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi kitu kimoja. I will not let you down at a kamwe. Sitafanya hivyo. Hata mausa wangu, kila wakati, wana mahali, nimefanya kazi na wewe, nimewaeleza kila wakati, wafikie mambo ya wananchi tukufu. Pana mambo ya tumbo yao, pana kuvunja sheria, hiyo sitaki kabisa. Na hiyo mambo tumesaini leo ya integrity, hiyo tutahakikisha hakuna tadururu ya serikali ya wapesa ya wananchi itapotea kamwe. Ya pili, uchaguzi umekuwa na mabadiliko, lakini ni wananchi wameweka amani sawa sawa. Mweka amani na nashukuru nyinyi kwa hiyo. Hata wakati ya hiyo tabu miaka hiyo ile imepita, wananchi wa Embu mmekuwa mnanipatia support kila wakati, kila wakati, na namshukuru. Na nyinyi ndio mlinipatia nguvu kupigana na magaidi sita. Magaidi sita out of 600 people, 600,000 Embu people, watu wa Embu, Bele, Wakamba, Wajaluo, Wambaluyas, kutoka kila pahali. Hamuku nipatia tabu hata kamwe. Mulinipatia support toka mwanzo. Na namshukuru. Wale watu sita, watano wako chini, chini kabisa. Amebaki moja peke yake. Na mimi nataka kuambia MCAs, watano pia wanasupport yeye. Nitapia nyinyi majina yao. Lakini sana leo, Jumanne. Jumanne ndio nitakuwa nikitoa amri ya bunge ifunguliwe. Siku hiyo nitapia nyinyi wala na let you down. Kwa kulete, wale walikuwa na lete tabu hapa Embu. Tumekubaliana na hivyo. Mimi ni Mkristo na mwaminifu, karibu niwe padre na siwezi kudanganya nyinyi. Nitakuwa fazi lete alitokea sijui kutoka wapi. Nikatoka seminar. Lakini ile moyo ya kusaidia na kukosa kudanganya iko tu. Inamueleza wale MCA watakuwa kienda kando kukosa kuchagulia speaker na deputy speaker ambaye tutafanya kazi na hawa mpaka MDP. Tumekubaliana hivyo. Ya pili, sijua kulikirimi ni chombi. Ya pili, uchaguzi umelete